the room. Alitupita pale kwa barabara na akiwa na bunduki. Walikuwa wawili. Alafu akaingia hapa nyumba hapa nyumbani kwa hii Kilemi. Akaingia akakuta watoto wako na bibi yako kwa nyumbani. Tulisikia mlio wa bunduki, tukaona kama mseso inaendelea. Alafu kutoka hapo nikaona brother wangu mwingine alitoka na ngari na mbio. Nikaona kumeharibika hapo. Nikijia pande hii, kumepikwa nduru. Sasa nikuja hapo, mtu aliuawa, nikaona kweli ndamu iko. Sasa sisi tuko na usungu sana kwa sababu hiyo mtu aliuawa bure kabisa.